Karibu tena, tuelekee katika eneo la pwani ambapo sekta ya utalii inatarajiwa kunufaika pakubwa ukanda wa pwani hasa katika kaunti ya Lamu baada ya bandari ya Lamu kupokea meli ya kwanza ya watalii. Meli hiyo maarufu kwa jina la SH Diana inazuru kaunti ya Lamu, Mombasa kisha kuelekea nchini Mauritius. Wakazi wa Lamu wanaaminika kuuza bidhaa mbalimbali kwa watalii takriban 200 walioshushwa kisiwani humo. Husna Muhammad na taarifa hiyo. Kaunti ya Lamu ni kaunti iliyo na vivutio mbalimbali vya utalii. Tangu kuanza kufanya kazi kwa bandari ya Lamu hivi majuzi, bandari hiyo imepokea meli yake ya kwanza ya watalii, ikiwa na watalii wa kwanza kuzuru Lamu kupitia bandari hiyo. Meli hiyo ilitia nanga kwa zaidi ya saa 6 kabla ya kuelekea mjini Mombasa, ambapo watalii wengine watashuka na kisha kuelekea katika taifa la Mauritius. Sema leo ni furaha kubwa kwa sisi watu wa Lamu sababu tumeweza kupokea meli baada ya miaka 9. Na kusema ni furaha ni kwa sababu tunapopata wageni huwa kuna malipo mingi. Kwa mfano, kila mahali tunapata fedha. Wale wageni wanapata kuona Lamu, wanapata kuuza Lamu. Kwa hivyo tunatarajia kuwa wageni wengi watakuja baada ya wao. Kulakiwa kwa meli hiyo mjini Lamu kumetoa matumaini kwa wakazi. Huenda biashara zao zikanoga endapo watalii watazidi kumiminika na kukuza Lamu kiuchumi. Kali imefanya juhudi mingi kwa kudevelop the ports. So meli kama hii huwa inalete inapanua utalii. Na nafikiri baada hii tunatarajia ingine February na huyu atakuja January. So I think to point on track. Kuna manufaa mengi sana ambayo cruise wanaleta hapa. Kwanza kabisa wanaleta biashara. Sababu cruise wakifika hapa watashuka wale watalii, wanatembelea county yetu ya Lamu, hasa town ya Lamu, wakuje waweze kununua bidhaa tofauti. Kwa sababu meli ikikuja saa zingine inahitaji maji, inahitaji mafuta kuwekwa, inahitaji chakula ya kubeba kuendelea na safari yao. So hiyo yote ni opportunities ambazo zitakuja na meli kuja hapa. Wito ukitolewa kwa serikali kuimarisha sekta ya utalii ili kuvutia watalii zaidi. Kwa hivyo sisi tunaomba ushirikiano kati ya KPA, county ya Lamu na tourism board ili tuweze kumarket Lamu na zile bidhaa ambazo ziko Lamu vizuri, ili hizi meli zikuja hapa next time ziweze kununua hata hizi bidhaa zao za kutumia katika meli kutoka hapa Lamu. Mara nyingi bandari ya Mombasa imekuwa ikiwapokea watalii wengi wanaozuru vivutio vya kitalii ikiwemo miji ya zamani ukanda wa pwani Afrika Mashariki. Husna Muhammad, KTN News.